kuna relationship za kutosha sana. So hiyo Postgres na hii MySQL tofauti wake ni zote hizi ni hii MySQL ni database, ni relational database, na pgadmin ni management studio, lakini ni database ya Postgres. So Postgres ni database na ni relational database. MySQL ni database pia na yenyewe ni relational. Sasa hizi ni interface tu kwa ajili ya manage hiyo database. Hii ni management studio kwa ajili ya MySQL ambayo ni PHP admin, lakini hii ni management studio kwa ajili ya Postgres database. So tofauti hizi database ni nini? Of course ziko database nyingi. Kuna database nyingine inaitwa Mongo, kuna Oracle, kuna Microsoft Access, zipo database nyingi, kuna SQLite, kuna SQL Server, zipo nyingi. Sasa utofauti unakuja kwenye matumizi. For example, ukisema kama MySQL pamoja na Postgres, utofauti kwa mkubwa tu. Japo zote ni relational na zina support transactions. Zile transactions zinafahamika, zile zote zina support, ila Postgres ipo faster kwenye execution na ina support complicated query. So MySQL yenyewe hai support complicated query. Of course ukiwa na query ambayo ni very complicated, MySQL ita take time sana kuiprocess hiyo query. Itairani lakini itachukua muda mrefu. So tunategemea kwamba MySQL database ambayo itakuwa slow kama una project kubwa. So zile project kubwa zinatumia database ya Postgres kwa sababu kwanza ni object oriented database, lakini ni relational, lakini pia ni ipo faster kwenye ku-execute complicated query. Wakati MySQL yenyewe ni relational lakini hai support complicated query, lakini sio object oriented. Hauwezi kufanya inheritance ya database na table kwenye MySQL, ila kwenye Postgres unaweza kufanya inheritance ya table. Na hiyo ndio sababu kubwa enterprise resource planning, ambayo ni hii software ambayo tumeiona hapa. Hii software ya enterprise resource planning yenyewe database ambayo inatumika kwenye software hii ni database ambayo ni Postgres. Kwa nini? Kwa sababu hii ni software ambayo ina applications nyingi sana hizi kama tulivyoziona, na zote hizi applications zinatumia single database, na kuna query ambazo ni za kutosha sana kwenye kufetch data kuileta katika hizi applications. Kwa hiyo ukitumia MySQL, hii application itakuwa itumiki, itakuwa ni very slow. Ndio maana inatumika hiyo Postgres database. Lakini kitu kingine kwenye Django inatumia software za database nyingi kama MySQL, SQLite na SQL Server, of course zina support. Lakini kwa nini Django wamependekeza itumike Postgres? Kwa sababu Django ni framework kwa ajili ya project kubwa ambazo zina complicated query. Django ndo mahala pake. Kwa hivyo kwa sababu hiyo na database ambayo imependekezwa ni hiyo Postgres, okay?